Jambo. Jambo. Habari gani? Habari za nyumbani? Habari za wazazi? Wanafunzi wapendwa, tunawapatia karibu sana katika somo la Kiswahili. Na mimi ni mwalimu Ndahayo Ferdinand, mwalimu wa Kiswahili kutoka shule ya Ifak Kimihurura mjini Kigali. Karibu sana. Somo la leo ni somo la nafsi za Kiswahili. Nafsi za Kiswahili. Somo la leo, somo, listen. Leo, today. Nafsi, personal pronouns. Tunaenda kusoma nafsi za Kiswahili. Kwanza, tunaenda kusoma sentensi hizi. Sentensi ya kwanza. Mimi ninaitwa Mwalimu Ferdinand Ndahayo. Mimi. Sentensi ya pili. Wewe unaitwa nani? Wewe. Wewe. Aha. Angalia picha hizi, kuangalia, to look at. Picha, pictures. Mmeziangalia picha hizi? Aha. Turudie kwenye picha ya kwanza. Hapa mtu huyu anasema ninaitwa Sonia. Ninaitwa Sonia. Mimi. Tunaitwa Sonia. Sisi. Huyu na huyu, sisi. Hapa unaitwa Mugisha. Wewe unaitwa Mugisha. Wewe unaitwa mwanafunzi. Mimi ninaitwa Mwalimu Ndahayo Ferdinand. Hapa nyinyi mnaitwa Mugisha. Nyinyi. Na hapa wao, hapana, yeye anaitwa Gatete. Yeye anaitwa Gatete. Hapa wao wanaitwa Gatete. Wao, huyu ni Gatete na huyu ni Gatete. Wao wanaitwa Gatete. Maneno haya, maneno, words. Maneno haya. Mimi, sisi, wewe, nyinyi, yeye, wao. Ni nafsi za Kiswahili. Personal pronouns. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Ni nafsi za Kiswahili. Personal pronouns. In English, mimi ni me. Wewe ni you. Yeye ni him or her. Sisi ni us. Nyinyi ni you. Wao ni them. Aha. Hebu tuendelee. Let us continue. Nafsi za Kiswahili. Katika Kiswahili kuna nafsi tatu za umoja na nafsi tatu za wingi.
umoja, singular, wingi, plural. Katika umoja ni singular, kuna mimi, wewe, yeye. Katika wingi ni plural, kuna sisi, nyinyi au ninyi au nyie, na wao. Nafsi za Kiswahili njo hizi: mimi, wewe, yeye, katika umoja, sisi, nyinyi au ninyi au nie, au wao, katika wingi. Umeelewa nafsi za Kiswahili? Tunaenda kuendelea, we are going to continue na aina za nafsi. Aina za nafsi, aina, types za nafsi, types of personal pronouns. Katika Kiswahili, ni Kiswahili, kuna aina mbili za nafsi. There are two types of personal pronouns. Aina ya kwanza ni nafsi huru. Nafsi huru. Nafsi huru. Nafsi huru. In English, they are personal pronouns object. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Personal pronouns object. Aina ya pili ni nafsi tegemezi au nafsi ambata. Ni, u, a, tu, m, wa. In English, I, you, he, she, it, you. I'm sorry. We, you, they. Nafsi huru, mimi, mi, wewe, you, yeye, him, sisi, us, nyinyi, you, wao, them. Nafsi ambata ni, I, you, u, you, a, he, she, it, tu, we, m, you, wa, they. Sasa tunaenda kuendelea na mifano. Mifano, examples, mifano, mifano, example, mifano, examples. Nafsi huru, mimi, mimi ninaitwa Sonia. Mimi ni nafsi huru. Ni nafsi ambata. Wewe, wewe, u, naitwa Mugisha. Wewe ni nafsi huru, u ni nafsi ambata au nafsi tegemezi. Yeye, a, naitwa Gatete. Yeye nafsi huru, a nafsi tegemezi. Sisi tunaitwa Sonia. Sisi nafsi huru, tu nafsi tegemezi. Nyinyi, nyinyi mnaitwa Mugisha. Nyinyi nafsi huru, nafsi tegemezi. Wao, wanaitwa Gatete. Wao nafsi huru, wa nafsi tegemezi. Aha. Sasa tumefika kwenye mwisho wa somo hili la nafsi. This is the end of this lesson about
personal pronouns in Swahili. Na zifuatazo ni zoezi kuhusu somo hili. These are exercises about this lesson. Jaza nafasi wazi kwa kutumia nafsi. Fill the gaps with the use of personal pronouns. Ninakula mihogo. Wanakwenda sokoni. Tunacheza mpira wa miguu. Ninaimba na anacheza muziki. Tunaandika ubaoni. Unanijua? Unajifunza Kiswahili. Unachota maji. Wanapendana. Zoezi la pili ni msamiati, vocabulary. Eleza maana ya maneno haya. Give the meaning of these words. Mihogo, soko, sokoni, mpira wa miguu, tunaandika, unanijua, mnajifunza, unachota, wanapendana. Asante sana kwa kufuata somo hili. Thank you for your kind attention. Na tutaendelea baadaye. Kwa heri.